Hello, Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Jane Ndayishimiye, ni mtaalamu katika mambo ya lishe bora. Nimejifunza mambo ya nutrition and dietetics. Watu wengi wamekuwa wakiniuliza maswali mengi kuhusu afya, kuhusu lishe bora. Nikaona ni vema nianze hii YouTube channel ili niwe ninawafunza au tunafundishana mambo ya lishe bora, mambo ya afya. Kwa sababu wataalam wanasema kama zaidi ya 90% ya magonjwa ambayo wanadamu wanayo yanatokana na chakula ambacho wanachokila. Inamaanisha tukila chakula ambacho sio kizuri, chakula ambacho kimeandaliwa vibaya, kinaweza kikazuru mili yetu. Katika YouTube channel hii, tutajifunza manufaa ya chakula ambacho Mungu alikiumba na tutajifunza jinsi ya kukiandaa. Wamama wengi nyumbani ndio wanapika, lakini mara nyingi hawajui ni chakula gani cha kuwapikia watoto wao, cha kuwapikia waume zao. Ndio maana tutajifunza jinsi ya kupika vizuri ili wanafamilia wote wawe na lishe bora. Wamama wajawazito tutawafundisha chakula ambacho wanaweza wakala ili wawe na afya njema kipindi ambacho ni wajawazito, na watoto wao ambao wako tumboni wazaliwe wakiwa na afya bora. Tunaomba sasa msubscribe kwenye YouTube channel hii ili vipindi ambavyo tutakuwa tunaweka mzidi kuvifuata. Kwenye YouTube channel hii tutajifunza jinsi ya kupika vizuri. Ndio watu wengi wanafundisha namna ya kupika, lakini sio kwenye njia ambayo inasababisha chakula kiwe na lishe bora. Kwa sababu ni mambo ambayo tumeyasomea, tutajifunza jinsi ya kukula chakula ambacho kinaweza kikatufanya tuwe na afya bora. Kwa sababu lengo la kula chakula ni kula chakula ambacho kinaongeza nguvu mwili, chakula ambacho ni kitamu, kina ladha nzuri, chakula ambacho kina kinga na kutibu magonjwa. Hiyo ndio lengo muhimu ya kula chakula. Sasa tutajifunza mambo mengi katika hii YouTube channel. Tunawaomba msubscribe na Mungu awabariki.